ati president wetu azungushwe aseme ataenda ati unapoko kamati unafanya nini kamati ya nini what is the kamati ya nini kamati ambayo tunataka ni kamati ya rais na wananchi au namna gani kamati ya rais tuone ya kwamba barabara imejengwa stima imewekwa na mambo ya maendeleo inaendelea but this issue of saying let's discuss let's have this we are saying a complete no let Raila takes the position of mahali alipata na watu ya minority kule bunge waketi na sisi tuende mbele.